Anaitwa Abdelaiman Meziane. Nafasi yake anocheza ni ushambuliaji. Ukiangalia katika nafasi ya ushambuliaji, amekuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana katika timu ya Sierra Belos Dadi ambayo iko kule nchini Algeria. Katika mechi ambazo amecheza, amekuwa na msaada mkubwa sana katika timu yake. Na amekuwa kiongozi, amekuwa mshambuliaji kiongozi katika timu ya Sierra Belos Dadi. Ukiangalia mechi nyingi ambazo anacheza huwa anatupia. Ana uwezo wa kufunga magoli ya aina yote. Anaweza kufunga kwa kichwa, anaweza kufunga kwa mguu wa kulia, ana uwezo wa kufunga kwa mguu wa kushoto. Kwa hiyo na ni mzuri sana katika mikimbio, katika counter attack, katika one against one ana uwezo mzuri tu wa kumiliki beki ambaye atakayokwenda kumfuata, lakini pia ana uwezo wa kupiga vyenga. Kwa hiyo ni moja mchezaji ambaye ni kama vile full package, yani ametimilia katika eneo la ushambuliaji kwa asilimia kadha. Kama Simba ataweza kufanikisha kupata dili la huyu mchezaji, basi mambo yanaweza kwenda kwa vizuri sana. Tumeona kocha Benchika ameweza kupania sana katika usajili. Ameweza kusema kwamba yeye anahitaji kupata wachezaji ambao anawahitaji na si vinginevyo kupata wachezaji ambao hatakuja kujituma katika timu, mwisho wa siku anakwenda kuicost timu, na wachezaji ambao wako slow basi wanapata shida kweli katika klabu ya simu, katika klabu ya soka ya Simba. Katika huyo mchezaji Abdelaiman Meziane, huenda kama atakuja kujiunga atakuwa ni miongoni mwa wale ambao walishafanya vizuri katika ligi tofauti tofauti. Ukiangalia Meziane sasa hivi yuko Sierra Belos Dadi, lakini licha kuwa Sierra Belos Dadi, ni moja ya mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kama ataweza kuja katika klabu ya Simba, anaweza kwenda kuongeza kitu sana katika timu hiyo, kwa sababu sasa hivi inaonekana jini watu wasibaleke anapoteza nafasi za kutosha ambazo kama unapata mtu makini anaweza kazitumia chances zile zinazotengenezwa na kufanya timu ikapata matokeo ya magoli mengi katika mechi moja. Kocha Benchika bado anaendelea na kuboresha kikosi, anaona kwamba kuna ulazima kuongeza mchezaji mwingine ambaye anaweza kwenda kusaidia katika eneo hilo la ushambuliaji. Una maoni gani? Unaviona Simba namna ambavyo anacheza, kuna haja ya kuongeza mshambuliaji au aendelee na hao waliokuwepo, kina Moses Fili, Generali Jina Otosi Baleke, John Rafael Boko, kina Kibu D na wengineo? Dondosha komenti yako, pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika channel yako pendwa ya Director.